Muniombe tu bana, mimi naenda. Kwenda kakuvia mbele, si nikuvia hapa mimi. Guys, make your last prayers kabla niende. Nikiombea nini? Nimedishi spider. Jiraumu wewe. Muniombe tu bana, mimi naenda. Ufunge mdomo. Fuck, nasikia ni kasi na uso. Sasa hiyo ujiga uko nayo, toka kwa hiyo. Na fura fura kila Ufuge mdomo yako. Bana manzi, this is happening to my whole fucking face, man. That is nonsense. Make your last prayers. Ah, wee, kwenda kisima ni yako. Hadi mikono, man. Muniombe tu bana, mimi naenda. Kwenda kakuvia mbele, si nikuvia hapa mimi.